nilianza acting nilianza nikiwa primary school. Mm-hmm. First of all, nikiwa primary school na Congo, mm-hmm. that was my last place. Mm-hmm. Nilikuwa na do folk dance, you know, these traditional dances. Tulikuwa naenda mnanini, mna compete. Hizo festival sasa, mm-hmm. hapo ndo nilikuwa na do. I was soloist, I used to sing. Mm-hmm. Nikiwa sasa high school, mm-hmm. we performed a play written by Galaxy Plays. It's a very deadly Galaxy play. Galaxy Plays masikia. Unawajua? Mm. Waliandika play inaitwa Alcatraz. It's about this prison where these our inmates wanateswa sana. Okay. Then huyo mtu alikuja na hiyo play. Mm-hmm. Nikamuliza, play umesema ni watu gani waliandika? Mm-hmm. Akaniambia ni Galaxy Players. Mm-hmm. Nikamwambia lazima nikimaliza form 4, mm-hmm. lazima niende Nairobi nitafute Galaxy. Nikatafuta hii church inaitwa St. Philip's in Jericho. Hapo ndo sasa hapo ndo Galaxy Players wako. Ah. So nikaenda hapo nika join. Then nikaanza kwa I went for kind of auditions nyingi sana. Mm-hmm. Almost by then auditions got hard. Kweli. All of them are tutapigia. Even the blouse. Maze unajua zile za hii rangi tuweze kwa TV. Ufanani na hizi TV zetu. Anasema ni sawa. So nikaenda nikiendelea tu na auditions. Wakati wote bado. Bado. Juu ya school fees. So unajua zile za wacha tu wacha ni wacha mali shikilie kama maisha ijipange. School pia ikakuwa mama kasi. You know what, lazima uende shule. Mm-hmm. Nikaenda shule East Africa School of Media Studies. Uh-huh. Nikaenda kusomea journalism. Uh-huh. Then hapo, uh-huh. ndo kitu kahapo. Uh-huh. Nimeingia shule, uh-huh. nikapata Nairobi Half. Hapo ndo nikaingia Nairobi Half. Ulipo audition? Yeah, audition. Uh-huh. By mistake, by the way. Vipi? Yeah, there's a mistake that happened. Anthony Ndongo walikuwa ndio walimend auditions, mm-hmm. waka drop number. Mm-hmm. Then Kamau wa Ndongo yule alikuwa sasa casting agent. Uh-huh. Yeah, alikuwa anafaa kupigia Paul Ogutu. Alikuwa Paul Ogola sasa. Alikuwa anafaa kunipigia, alikuwa apigie Paul Ogutu but akapigia akapigia sasa. Uh-huh. Ndio akaniambia kesho niaje kuna auditions at Heron Hotel. Kutuja. Nika audition. Uh-huh. Then nika ito audition ya pili. Mm-hmm. Nika get your role. Nika Mose. Mose na ikumika yu role. Yes. Yes. Yeah. Yeah.